Gen men. Let's go. Do it for the many. Vijana Forodhani huko Zanzibar wameweza kujitengenezea umaarufu mkubwa sana hasa upande wa kupromote kazi za muziki za wasanii mbalimbali ulimwenguni tena kwa kujiachia nazo wakiwa wanafanya acrobatic kipindi ambacho wanakuwa na dive kwenye maji kama ambavyo video mbalimbali zimekuwa zikionyesha na zimekuwa zikienda viral sana hata mastaa wakubwa sana kwa hapa Africa kuzishare na kuweza kuwapa umaarufu mkubwa sana kutokana na promo ambazo wamekuwa kizitoa kwa wasanii mbalimbali. Kwa sasa hawa jamaa wamekuwa ni kivutio kikubwa sana hasa kwa wageni ambao wamekuwa kienda Zanzibar na kutamani kuona kile ambacho wanakifanya and wamekuja na ubunifu mwingine ambapo kwa sasa wamekuwa kichora picha za star usika lakini pia kama kuna ngoma mpya ambayo imetoka basi wanakuwa kama wanamkaribisha na kusema kwamba welcome to Zanzibar na walifanya hivyo kwa The Rock, wakafanya hivyo kwa ule jamaa King wa TikTok, Kabilem na Lattes. Promotion ambayo walifanya ilikuwa ni single Fairs kutoka Nigeria pamoja na Davido wa Nigeria kwa single mpya ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana ya Electricity ambapo vijana wa Forodhani walishare video hii kwenye ukurasa wa Instagram wakiwa na picha ya Davido na kisha kusindikiza na hiyo song ya Electricity collaboration ya David na Fairs na kuambatanisha na caption isemayo tafadhalini tusaidie kumtag Davido mpaka pale atakapoiona hii. Na kwenye hii video ambayo inaonekana tuko pamoja kabla kudive kwenye maji wanasikika wakisema Davido welcome to Zanzibar. Na Davido kupitia kwenye Insta story yake ameamua kureact ambapo ameamua kuichukua hiyo video kama ambavyo unaona hapa na kuishia licha kwamba hajaandika chochote, lakini une wito na hawa jamaa tunaweza kusema ni kama kwa sasa walipaisha sana Zanzibar hasa kwa kutengeneza connection kati ya watu maarufu nje ya Tanzania na Zanzibar hasa upande wa utalii. Kwa hiki ambacho hawa jamaa wanakifanya, wewe kuna vitu vingine vikubwa ambavyo vitakuja kuwatokea na itakuwa ni faida kwa kila mmoja ya mshiriki ambaye amekuwa akionyesha ustadi wake upande kudive acrobatic lakini pia promotions ambazo wamekuwa kizitoa kwa ngoma za hapa Africa na nje pia. Hii hapa ni SNS Manager.